부숴먹자 임마. 부숴먹자 임에. 부숴먹자 임에. 내이 두고 쥐나 와 예수 그리스도야 하 원나고 풍부가 쥐어나라 아쿠파냐 쿠파야 엄마마와코 예수 바바 우코 부치어나라 원파냐 엄마마 원파야 엄마마와 오크레스 바바 예수 바바 예수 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 원파냐 미잖아 원파야 우잖아와 마나와 베리 문구와 거친나 와 예수 그리스도 야토샤 타브야 코마남케 야토샤 키야차 코마마 우레스 키야모비야야 니메 투무아나 마니아 카시 니메 투무아나 마니아 나타무 니부아나 마니 투마 카니 투마 예수 카니 투마 예수 예수 카니 투마 카니 투마 예수 니쿠암미에 카 루시아 호라바 예수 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 지키야 지키야 바바 예수 지키야 지키야 주안여라 저만이 예수 우코 앞이 부쿠파테 우리코 부쿠치에 부쿠킨디야 외외 말할수와 저리 왔지 아니원이야 타부 말할수와 저리 왔지 아니원이옹게 와 요수수와 예수 우리 구한나 니쿠순금사 정수리와 코코니니니 멸에서 보아한나 로라바요 과지나와 예수 과지나와 예수 그리스도 여세파니 페포치니 로야 푸구와 우리의 가득하오 지어마마 후요 우리의 세마츠다키 키셔시사이 니니에 나와와 남포 와리엄카리아디카오 두다키 키샤 나추와 나추와니에 아야츠리야 아야츠리야 원하는 자 후키미야 넘버 둘이에서 다 키워보자 둘이에 과치나와 예수 과치나와 예수 페포 로체프 로야미시무 와와 우리의 구적권부터 니 와와 니 외워 넣구어나 니 외워 넣구어나 아야 마치야 미투유 아야 비가케 비가케 나눠자 비가케 아야 지리야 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 과 모토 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 세계인의 예수 이름 사복해 과 지리나와 예수 매번 버려켜 매번 소리 매번이 그냥 기운 넘심 어겁해 과 지리나와 예수 베퍼 지리 지리마 카타마에 넣구어나 부이소게 과치나라 예수 그리스도 로야 충구 채탄이 우명태사 마마 우유 야토샤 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 치어내래요 예수 무하나 로리시야 과치나라 예수 기라비카오 와리교카 과치리야토 와카세마 두타키키샤 hawezi kutulia watoto wake maisha yake yatakuwa kupanga panga haya maneno aliyosema kwa jina la Yesu Uishi achia haya chilia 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 kwa damu ya Yesu kusali hai kwa jina la Yesu mwachie na Mungu paka utaka kwa damu ya Yesu wewe chini uliye kako na kitofu ayo ndiyo makazi ya mtuia ayo ndiyo makazi ya nunakuona wewe ayo mwachia mama huyu fanya raka fanya raka kwa moto kwa moto uyo na mwona ayachia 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 kwa moto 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 kila vikao wanakimbia hao hao wanakimbia wanakimbia sasa achilia mwachie mama huyu aga tumboni hapo mlipofanya makasi mlipofanya makasi mlipofanya makasi achia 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 piga ke tumbo wa kinywa piga ke huyo achia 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 huyo anakimbia huyo achia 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 kwa moto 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 haya chulia wanakimbia hao wanakimbia hao wanakimbia hao
kwa macho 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 macho, msaidie huyo vijana wa kiume, mshika kwenye mgongo hapa, achia kwa jina la Yesu. Utakaa popo chini, wezuka kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popo chini, chini wa kike, kwa jina la Yesu. Kila vikao walikaa wakasema, tutahakikisha afanikiwi. Jioni ya leo iko neema ya Mungu. Pepo chini, wewe kichawi moja weka kwenye kifua, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, vikao walivyokukalia wakasema, tutahakikisha afanikiwi. Waliyazungumza haya, walikusemea, ndiyo maana umeachika, ndiyo maana kuzaa kupo. Wananisikia leo, nawaita sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, aya, mwachie binti huyo, mwachie mama huyo, ni wewe unayemtesa. Kwa moto moto, ayachilia, ayachilia huyo, achilia kwenye miguu, kwenye tumbo la chini, kwenye mgongo, kwenye kifua. Wanakimbia wao wenyewe hao, huyo anakimbia, huyo anakimbia. Achia, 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 achia. Kwa moto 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 moto, huyo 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 anakimbia, achia, anakimbia, achia, anakimbia, achia, anakimbia, achia. Kwa moto wisha, achilia kwa jina la Yesu. Wanakimbia watakaa, wanakimbia hao. Aya, nenda piga kelele, aya, piga kelele, aya, piga kelele. Kwa moto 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 piga kelele, achia, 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 achia. Kwa moto piga kelele, fungua kinywa na kuabudu, fungua kinywa na kuabudu. Kwa moto achilia, piga kelele na kuita, achia, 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 achia. Huyo mwingine, huyo mwingine. Wanakimbia wenyewe, wanakimbia wenyewe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia, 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 tumelo, achia, tumelo. Kwa moto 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 moto, wewe utakaa, piga kelele, mwachie dada huyo, mwachie mama huyo, nyosha mikono na wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wewe uliyeingia kwa mama huyo akiwa shule, wakati anaolewa, ni wewe, ni wewe. Toka, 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 utaka, piga kelele, ondoke, toka, toka, wewe uka, achia mimi kwa jina la Yesu. Fyatuka, nenda, achia, piga kelele. Huyo huyo anakimbia huyo. Wezuka, wezuka, wewe uliyeka tumbo la kushoto chini ya kitovu, ni wewe. Ayachilia, achilia, achilia, achilia. Uyo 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 anakimbia. Achia, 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 achia. Lola baka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo chini, pepo chini wa kike. Wewe nakuona, nakuona. Toka! Toka, chia. Anaaga huyo. Ayaaga. Kimbia mwenyewe. Kimbia mwenyewe huyo. Huyo anakimbia. Hata kaa huyo. Kwa moto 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 moto. Achilia, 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 achilia. Achilia, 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 achilia. Nyosha na wewe kubariki sasa. Peleke ndani huyo. Kwa damu ya Yesu. Weka mkono kifuani, namuona mtu mmoja. Pepo chini. Wewe uliyetumwa, wewe. Ni wewe nakuona. Ni wewe ulikutuma, wewe. Ulitumwa na shangazi. Shangazi ndiye alikutuma. Ulitumwa na shangazi nakuona. Ayafanya haraka. Fanya haraka uondoke. Piga kelele pale ulipo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Achia tumbo hilo. Achia tumbo hilo. Wewe unayemtesa mama huyu, nakuona. Ayamwachie sasa, mwachie. Utakaa, achia, utakaa, achia, utakaa, achia. Huyo huyo anaondoka,
우리 안온다카 아가 온다케 부이와 킹용엔데 파카 파카낸다 파카치야 파카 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 과치라스 파카치야 지니와 기차위오리 아야치리야 아치리야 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 비단와 키우네 사비야 파카 파카 우타카 kwa jina la Yesu nyosha ni kubariki achana na huyo shughulika na tabu yako baba katika shika kinye kiuno usiogope sio dhambi sio dhambi mshike kiuno tu mshike ndio uzito uko hapo nyosha mkono na wewe kubariki baba katika jina la Yesu Kristo najua usichungulie tamani kusaidika huyo anatibiwa na Mungu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu roho ya mateso vikao vilivyokaa juu yako vikao vilivyokaa juu yako kwa damu ya Yesu nawaona nyie nawaona ayaga aga mwondoke aga mwondoke kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu wish huyo anakimbia nenda na kuona ayaga agachia mwili agachia mwili agachia mwili agachia mwili kwa jina la Yesu paka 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 huyo huyo anakimbia wewe na kuona ayachilia achia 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 ayazungumza wandoke kwa moto kwa moto haya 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 moto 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 haya chia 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 achia chia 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 kwa jina Yesu risha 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 achia kwa jina la Yesu baba katika jina la Yesu Kristo nyosha mkono wako ni kubariki tuende nyumbani. Wewe ni Mungu mwema mwaminifu. Sante kwa upeo wako Jehova. Wewe ni Bwana mwema. Jina lako litukuzwe kwa watu hawa. Ewe shetani uliyesalia, uliyekaa kwenye miguu na waka moto ni wewe. Mwachie mama huyo. Wewe uliyoko ng'ambo ya barabara, wewe pepo. Mwachie. Achia miguu hiyo. Moto ukunguze. Piga kelele. Piga kelele. Pale ulipo. Achilia. Kwa jina la Yesu. Wisa. Achia. Baba natamka uzima. Mungu wabariki watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kesho ni Jumamosi. Tutakuwa na ibada kanisani. Karibu. Kwa mafundisho. Unaweza ukawa na maswali yako ya msingi. Unaweza ukatamani kuona na mhubiri kesho. Nitakuwa kanisani. Jitahidi ufike kesho asubuhi. Tutaanza ibada yetu saa 4. Kufikia saa 6 tutakuwa tumemaliza na tutoka nje. Jitahidi kufika kesho. Ni siku ya Jumamosi. Kesho kutwa ni Jumapili siku ya ibada. Kesho itakuwa ni wakati mzuri na kama una faraga, unatamani unione faraga.